ndugu, ili sadaka yangu na yeye ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake. Tuanzisha kwa wema wako, ukitunze kwa majaliwa yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe daima na popote, ewe Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu ukuongezee watoto wengi. Ewe Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga haya yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongeze kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Vivyo hivyo baada ya kula kwa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanye na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ukamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Flavian Kasala na waklero wote. Bwana, wakumbuke pia watumishi wako hawa Mikaeli na Malta ambao umewajalia waifikie siku ya ndoa yao, kusudi kwa neema yako wadumu katika kupendana na amani. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, pamoja na Maria Bikira mwenyeji mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunasema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwako ufalme ni wako, na nguvu na utukufu hata milele. Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoe dhambi za ulimwengu, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.